Kuna bwana mmoja kule Amerika, mwaka juzi alizungumza, akaandika makala moja, akasema yastahiki kila muumini aisome makala hii na kuzingatia. Asema aliendesha gari lake, akafika mahali kwenye sehemu, akapitiza zile sheria za traffic, lakini yeye hakujua, akaenda makosa. Asema mara kwenye simu yake akaona lile kosa ashtakiwa, kwamba ulipita barabara fulani na ulikuwa usimame ukapita moja kwa moja, kwa hivyo faini yako kadhaa. Yule bwana hakumbuki, akaregesha message kusema mimi sikumbuki kama nilifanya kosa hilo. Basi ikaletwa, yani mpaka gari yake inavyopita ilivyofanya hivi aiona, mpaka akili yake akasema ulimwengu umeenda mbali, yani mpaka naonyeshwa mwenyewe vile nilivyofanya lile kosa. Lakini kisha akalia sana huyu bwana, akalipa ile faini, alafu akalia sana. Wenzake wakamuuliza, walia kwa kupata hasara ya dola 70? Asema la, sililii pesa. Unalia nini? Nasema ikiwa mwanadamu ameweza kulidhibiti tendo langu likanijia kama nilivyolifanya, je, siku ya kiyama lipi litapotea katika matendo yangu? Allahu Akbar. Siku ya kiyama lipi litapotea? Kama duniani leo waletewa ukaonyeshwa ulikosea hapa na ukaona, je, kwenye kitabu cha Allah? Ndio Allah tabarak wa taala asema inna nastansikhu ma kuntum taamalun, sisi tulikuwa tukidhibiti yote mulokuwa mukiyafanya. Haya ndiyo ya kuzingatiwa, si hisabu hizi na kesi hizi za kipuuzi za dunia, ambao Allahu tabaraka wa taala ameisifu dunia kwamba ni lahun laibun walah, ni mchezo tu huu na ni upuuzi tu huu. Lakini yataka tujifikirie na kuizingatia hisabu ya siku hiyo.